Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati mastaa wawili wa Dar es Salaam Young Africans Carlinho Scolmo na Twisila Kisinda wakizipamba sana kurasa za mbele za magazeti ya michezo na mitandao ya kijamii, mchambuzi Gift Macha na kocha Jamhuri Kiwero almaarufu kama Julio wao wapo tofauti kidogo. Gift Macha yeye akimchambua Twisila Kisinda anasema, Twisila Kisinda TK Master anajua sana mpira, ila ni machachari zaidi, sio hatari. Kasi yake kwenda golini si nzuri. Tamaa yake kubwa zaidi ni kufunga na sio kutengeneza nafasi. Pia hana shabaha nzuri ya goli. Kuna vitu anatakiwa kuviongeza ili awe hatari zaidi. Kwanza jitahidi kuwachezesha kina Sarpong. Pili akipata mpira aongeze kasi kuelekea golini. Bila hivyo atakuwa tu kama Ditwe Munchimbi alichangamka, ataishia kupiga chenga zisizo na faida kwa timu. Huyo ni Gift Macha, naye kocha Jamhuri Kiwero ameweza kufunguka kuhusu kiungo anayepewa sifa nyingi sana wa Dar es Salaam Young Africans Carlinho Scolmo pale aliposema kuwa hawezi kumjaji ama kumhukumu Carlinho kuwa ni mbaya ama mzuri, wakati mtu mwenyewe kaja juzi tu na amecheza mechi chache sana, hatujui kiwango chake. Uwezo wa mchezaji huwezi kuufahamu akiwa amecheza mechi chache. Watu wasishangilie tu na badala yake wasubiri apewe muda zaidi wa kucheza, na kama ana uwezo atauonesha. Mimi kama mwalimu mzoefu mwenye taaluma yangu siwezi kumsifia Carlinho kwa sababu alipiga pasi nyingi za kusababisha bao la jioni. Lazima apewe muda kama wachezaji wengine ndipo aweze kusifiwa. Huyo ni Jamhuri Kiwero akisema kuwa hawezi kumsifu Carlinho kwa sababu tu alipiga pasi nyingi na kusababisha goli la jioni. Leo Twisila Kisinda na Carlinho huenda wakaanza katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wakati Yanga wakiivaka Kagera Sugar katika dimba la Kaitaba mjini Bukoba. Je, unakubaliana na mawazo ya Gift Macha na Julio juu ya mastaa hao wawili Carlinho na Twisila Kisinda walio ambao waliweza kupokelewa na Dar es Salaam Young Africans kwa shangwe la kushato? Basi dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja. Basi kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, matokeo na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, usisahau kusubscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo.